Miaka minne tangu mradi wa ujenzi wa bwawa la Mwache uanze, wakazi wa eneo la Kasemeni huko Kinango, kaunti ya Kwale, hasa walioathirika na mradi huo wameachwa katika hali ya sintofahamu. Wakazi hao takriban 8,000 kutoka vijiji 25 wamelalamikia hatua ya serikali kufumbia macho ahadi yake ya kuwafidia wakazi ambao mashamba yao yalichukuliwa kwa mradi huo. Hatutatoka hapa mpaka tuhakikishe kwamba watu wote waathiriwa wote wamelipwa pesa zao ambazo wameathirika. Pesa ambazo hao mabwana hawajatulipa kufikia sasa. Kuna pesa zile za mashamba ambao hawajalipwa wale watu wanawaita wa phase 3, hawajalipwa mashamba. Kuna pesa za nyumba za biashara ambazo zimeathirika. Kuna pesa za kama vile mimea yetu, kuna pesa za makaburi, kuna pesa za mizimu, kuna pesa hata za matimbo. Watu wetu wanafanya kazi za kokoto na mawe kule mtoni, lakini hizo pesa hazijalipwa. Wakazi hao wakisema hata licha ya mradi huo kuwa na uwa mtato, bado wakazi wengi hawajapata fidia yao, huku wale waliolipwa ikiwa vile vile bado hawajamaliziwa fidia yao. Na ile mikutano ambayo wanasema watu waende huko wakasikize, ni watu wawili, ni watu watano, sisi hatuendi. Sinivyo? Hatuendi. Ni hao waje hapa watuletee zile habari. Kama watakaa wapi, watakaa hapi, hiyo si shida yetu. Sisi tuko hapa na wakija watulete pesa yetu. Maana sisi tunataka pesa. Na hii pesa ambayo twaitaka sio sisi watu awamu ya kwanza na awamu ya pili, no. Hata hawa wenzetu ambao hawajalipwa, maana hata hao wamo ndani hiyo ya maisha mbadala. Hata licha lalama kutoka kwa wadau mbalimbali ikiwemo mashirika ya kutetea haki za binadamu, bado serikali haijaonyesha kuwajibika katika kusaka suluhu ya mzozo huu. Huu jumbe ufike kwa watu wa Kenya wote. Ministry yote ya Kenya wote. Na rais pia. Haswa mwanzo haya tumeanza kitambo kulilia haki yetu, lakini yaonekana yana pepea tu hapa, hayafiki. Kwa hivyo hapa yaonekana hapa kuna wingu limezuia yale mambo yetu hayafiki. Aidha, shirika la kutetea haki za binadamu la Huria likiongozwa na afisa wake Alex Mwarua ameilaumu kampuni ya ushauri ya Frontman Consultants kwa madai ya kutowajibikia lalama za wakazi, akitaka kuwa na uwazi katika kutekeleza majukumu yake eneo hilo. Hawa consultants waliopewa wa Frontman tunawaangazia kwa kina zaidi, kwa sababu kuna tetesi nyingi za kwamba wana ufisadi unaendelea katika ofisi ile. Kwa hiyo sisi kama shirika hatutakimya, tutazidi kupiga kelele kuona kwamba hawa Frontman Consultants tumeweza kuangazia na wameweza kufanya kazi yao pasipo na ufisadi. Kufikia sasa aidha wakazi hao wamemzuilia mwana kandarasi kuendelea na kazi yake hadi pale watakapolipwa, wakidai baadhi yao wameanza kuathirika na vumbi lilotokana na kusagwa kwa mawe eneo hilo. Zile baruti zinazopigwa kule chini mtoni sasa zimeanza kuathiri. Hata ninavyoongea kuna mama mmoja alilazwa hospitalini. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hii baruti. Alikuwa na mshtuko wa moyo na sasa yuko hospitalini, alilazwa, na yani ni kama kwa kweli tumezorota kabisa. Omar Mazera, Prime Africa, alasiri.